Kijiji cha Chitembwe ni ubunge la Webuye mashariki katika kaunti ya Bungoma. Sasa wanaishi kwa hofu baada ya waziri wa msitu Keriako Tobiko kuchapisha eneo la mlima huo wa Chitembwe katika gazeti rasmi la serikali kuwa ni sehemu ya msitu. Sasa zaidi ya familia elfu moja zinazoishi katika mlima huo zitajipata kwenye njia panda kwa vile zinatakiwa kuhama ili kuwezesha serikali kupanda miti zaidi. Mzee Moses mwenye umri wa miaka 73 ambaye alitueleza kuwa wakazi walipigana na wabeberu kabla ya maumau ili kuhifadhi mashamba yao katika mlima huo. Sasa anashangaa serikali inatoa notisi kama hiyo bila kuwahusisha wakazi na kutafuta njia mbadala ya kuwahamasisha, kwani wengine wao wana hati miliki ya mashamba hayo. Nimekaa mahali hapa siwahi ona ya kwamba hapa kuna shamba ya serikali, sijawahi ona. Na ninataka tena niseme na moyo wangu ulistuka sana niposikia mambo wanasungumuza, mambo si serikali, mambo ya shamba ABCD. Na tumekaa vizuri, hapa tumekaa vizuri, tunaendelea vizuri. Mimi kama Bishop David niko na title titi ya sehemu yangu. Watu wetu wameteseka sana, hasa sana huu wakati wa corona. Tafadhali, don't frustrate them further. So this is a place with a rich history, and we would appreciate our government approaches us in a good way. Sisi hatujaona anywhere where waziri, in line with Article 10 ya katiba yetu, amefanya public participation kwa all those victims ambao wandekua affected. Up to now, hatujaona ile map, and to do it to which extent this 406 ambayo ni almost 1,000 acres of land zinaenda kufika. Ndio sisi kama viongozi wa sehemu hii tuna resist na tukubali this gazette notice, na tunaomba waziri Keriako Tobiko ya kwamba jameni, first can you do the public participation.